kwa msifu Yesu Kristo. Watendaji wanapenda kuanza kutoa tuma, sio? Tusiwacheleweshe. Lakini basi, kama utangulizi ulivyoanza, hii ni benki ambayo ina malengo maalum pamoja na kutoa huduma za kawaida kama vyombo vingine vyovyote vinavyotoa huduma. Benki hii katika maneno yake au vipeperushi vyake kuna maneno bank with integrity, na maneno hayo yanabeba utume maalum ambao kama kaimu mkurugenzi mtendaji alivyotanguliza yanabeba siri ya sababu ya maaskofu kuanzisha chombo hiki ambacho sio tu chombo kama vyombo vingine, lakini kinabeba utume maalum kwa ajili ya watu. Watendaji, basi mkumbuke hapo ndio kuna tunu ya binadamu ndani. Watu waonje sana hiyo bank with integrity. Kwa hii hapa, kuenzi utu wa mtu, human dignity, kuenzi utu wa mtu, mtu apate huduma kwa namna ambayo inaenzi utu wake, inatia thamani katika utu wake, katika maisha ya watu, na hivi kwa mtu mmoja, mteja mmoja mmoja na kijamii. Nadhani mheshimiwa kaimu mkurugenzi mtendaji, hilo taomba lisimamiwe kwa umakini sana. Hiyo ndio itaweka benki yetu iwe tofauti na benki nyingine, kama chombo cha maaskofu ambacho kinabeba utume huu. Lakini tunaposema chombo cha maaskofu, sio maana yake kwa ajili ya Wakatoliki tu, hapana. Kanisa, makanisa, taasisi zozote za kidini pamoja na shughuli zao za kiroho wanaambatisha pia huduma mbalimbali, mifano tunaiona. Kwa hivyo sisi tu tunaotoa huduma kwa jamii, lakini sisi kama sisi tunazungumza yanayotuhusu sisi kama Wakatoliki. Shughuli za kanisa ziko kwenye elimu, maendeleo mengine, hili ni moja wapo. Katika yote, mtu anayejitegemeza kwa Mungu anafanikiwa na yuko salama.